Kaini alipolaaniwa, alipotoka machoni pa Bwana, roho mbaya ikamuingia. Alimuua ndugu yake kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio huleta wivu. Kila unayemuona ameuawa hapa duniani ni mafanikio. Kila unayemuona amefanikiwa, wewe kuna kitu ndani kinaingia. Mnaweza kuwa kabila moja, mmesoma wote dato, ni schoolmate wako, labda ni classmate wako, shule moja, mkatoka jeshini wote, mkawa mitaani, nyumba hii na hii. Ukianza kufanikiwa kuliko yeye, huyo rafiki yako anakuonea gele ama wivu, jealous. Kwa hiyo mmesoma wote kote, kwa sababu mlikuwa mnafanana viwango, akuonei wivu. Wote mna vibanda vya nyumba zinataka kudondoka. Hakuna mtu anayemuonea wivu mwenzake. Lakini tendo upige hatua tu, huyo rafiki yako anakuwa tayari na wivu juu yako. Anaweza kwenda kukuloga, anaweza kwenda kukufunga. Uchawi wengi unaanzia pale mtu anapofanikiwa. Huyo alimuonea tu kwa sababu mafanikio. Wachawi nao wanaonea watu kwa sababu ya mafanikio. Mtoto wako amesoma, ameshika namba 1. Unaleta taarifa kwa majirani zako. Unasema huyu mtoto akikua atatulingia. Wanamfunga. Anaanza kupata 0, anaanza kupata 5, 7 mpaka anapata 0. Anakuwa mtoto jeuri barabarani, asikii tena. Wanasema yeye alikuwa anashika namba 2, leo ashiki namba 2, anashika 0. Lakini aliyekufanyia mtoto wako hivyo ni jirani yako, aliyemuona kwamba ameendelea. Ukizaa watoto wa kike, kila siku ni harusi, kila siku ni kadi. Kuna mtu atasema huyu mwanamke amtushosha na makadi. Hii kadi alionipa leo ni ya mwisho. Waliobaki wataolewa tena. Na kweli hamtaolewa wote, mtabaki barabarani hapo. Mtachezewa wote, mzalia hapo nyumbani. Mpaka mnashangaa. Anayekulogea watoto wako ni mtu anayekujua. Amina. Ni mtu aliyekufunga mpaka leo usemi, ulali, vitu vinatembea. Umefungwa kiuchumi. Mpaka leo tangu unatafuta uchumi, ni kijana leo mvi zinakutoka, umeota upala. Aliyekutengeneza unahangaika kweli, lakini unachopata hamna. Uso unazidi kuzeeka, nywele zinaota mvi, na ndevu zinakuwa kama ufagio wa chelewa barabarani. Una kitu mkononi na watoto wengi, lakini mali huna. Shika jirani yako muulize, wewe una wangapi huko kwenu? Hawezi hata kusema kwa sababu anajua mwenyewe. Amekuzalisha lakini mali hana. Watoto wamerundikana kwenye chumba, wananyang'anyana shuka. Umenifunua? Hapana, umenifunua. Wako hapo viatu kwenda shuleni hawana. Nguo za sikukuu walishasahau. Ikifika sikukuu naambiwa ile nguo nyingine kaifue, sikukuu imekaribia. Mambo ya kwenda dukani tena ulikwisha sahau kwamba sikukuu imekaribia, ngoja tutoke. Hakuna mtoko wote. Kaangalie nguo ambayo ina nafuu ukaifue.